Habari watamasaji. Kuni sana wapenzi watazamaji wa Neema Classic Show. Leo tuko live. Kuna maneno tumewaletea hapa. Na kwanza wacha nimkabidhi sasa sauti kwa director wetu awajulishe mambo ambayo tuko nayo leo. Karibu sana director. Nilikwambia. Neema Classic wafuatiliaji wa series ya Liquid Mla Watu. Tunaomba samahani sana na kabla tujaendelea zaidi, wacha niwakaribishe wenzangu hapo waweze kusema nani kama wenzenu. Karibu sana. Unaitwa nani? Hi guys. I'm Violet Musimbi. Jina la kuakti ni Mama Heshi. Karibuni. Aya. Wewe mzee wa kazi, unasemaje? Hi friend. Unasemaje bana? Ongea. Majina yetu za Peter Odanga. Acting name ni Odanga. Majina naitwa Blessing. Se? Selin. Selin. Okay, sir. Kwa majina naitwa Jocelyn. Jocelyn. Sawa. Hello good friends. Kwa majina naitwa Steven Mungela. Bado jina yangu ya acting ni Trusty. Hi guys. Thank you for watching Neema Classic Show. Thank you for your support. Thank you for your likes. Thank you for your viewers. Continue supporting us. Vitu kali zinakuja. Thank you. Kwa majina naitwa Vio Danman, acting name Dantes. Kwa mimi ndio. Ukitazama hiyo video hapo mbele, mimi ndio nakuanga kwa kamera na washiria kwa video tamtamu. So mtu support. Kwisha. Hello fans, is your girl Mary, the one and only Miss Viola. Yeah. Endeleeni kusubscribe ya na muendelee kuwatch video zetu. Thank you very much. You're welcome. Acha kwanza niwape pongezi watazamaji wetu wa Neema Classic. Tunawapenda sana. Tunafurahia sana kwa support yenu. Tumefika hapa kwa ajili yenu. Bila nyinyi hatuwezi endelea tafadhali. Tunawapenda zaidi. Tunaomba mzidi kutufuatilia. Tutazidi kumpa vitu moto moto. Tutashukuru sana tukiwa pamoja. Ama namna gani? Kwa majina ni nani? Alafu kwa majina najulikana kama Caleb Samita. Acting name najulikana kama Prince. Hata mkiona niko na crowd. Lakini umevaa longi ya Brizon. Remember to subscribe our channel. And God bless you. Wafuatiliaji wetu wa vipindi hizo zote ambazo tumeziweka, mimi hapa naitwa Gravity TMS Kiloba, director, producer, location. Nafanya kazi mingi, so mtaelewa. Tumekuja hapa kwa sababu moja tu, nilikuwa nafanya ile kipindi ya Liquid Mla Watu. Na hiyo Liquid Mla Watu kidogo tumepata changamoto ambayo ama tuseme ambazo ziwezi tukaziepuka. Kwa hiyo tumesitisha kidogo, bali tunaiandaa season 2 inakuja. Yaani sehemu nyingine inakuja ambayo ni hatari zaidi. Moto. Kabla ya hiyo sehemu ya pili kuja ambayo ni season 2, tunakuja na tunawaletea vitu vingine kalikali ambazo tushaziandaa tayari, ziko tayari. So msiwamta boeka, tunaamini mtatufuatilia. Tunaomba tu kitu kimoja. Subscribe, tufikishie angalau 10,000 subscribers ili tuwezidi kuwaekelea vitu moto. Na viewers muendelee kushare video zetu tunazipanga. Mkifikia 10,000 subscribers, tutashukuru sana. Na Mungu awabariki. Najua mnatufuatilia kwa mengi zaidi na zaidi. Sasa tuko na kuwaekea movie nyingine moto. Usikose kutazama movie ambayo inajiita Tears of My Mother. Usikose kutazama movie nyingine inajiita Pain of Love. Wow.
zote ziko pale, ukifuatilia tuko na series kibao sana. Tunashukuru pia kwa kufuatilia na kutuinua, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi tukafika popote. Support yenu ni muhimu kwetu. Mungu awabariki sana. Yeah. Ati wanajita nani? Neema Classy Show. Yeah.